Katika kipindi chetu cha leo na kwenda kujibu swali la msikilizaji wetu aliuliza kuwa madhara ya kutumia vidonge vya P2 ni yapi. Kabla sijaendelea zaidi na kwenda kujibu swali hili kwa kuangalia nini maana ya P2. P2 hivi ni vidonge ambavyo hutumia wanawake wengi katika kuzuia mimba. Vidonge hivi hutumika pale ambapo wamemaliza kufanya mapenzi, huwa wanakunywa vidonge hivi ili kuweza kusambaza mimba inayotungwa. Lakini vidonge hivi vina madhara makubwa bila watu wenyewe kufahamu, na katika kipindi chetu cha leo nakwenda kuongelea madhara haya hatua kwa hatua. Hivyo fuatana nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho ili uweze kufahamu madhara yote. Madhara namba moja ya kutumia P2 ni mvurugiko wa homoni. Tunafahamu kwamba kila kitu ndani ya mwili wa mwanamke kina dhibitiwa na mfumo wa homoni. Homoni ndio zinapandisha na ndio zinaweka kila kitu ambacho kinamtokea mwanamke kuanzia hedhi mpaka kuzaliwa kwa mtoto. Hivyo basi, homoni zinapovurugika zinasababisha mambo mbalimbali kama vile mvurugiko wa homoni, kukosa mudi, kushindwa kudhaa na matatizo mbalimbali haya ambayo yanatokana na matumizi ya P2. Pia vidonge vya P2 husababisha mwanamke kutunga mimba za nje ya kizazi. Kwa sababu P2 huwa zina madhara ambayo kidaktari huwa anaelezewa kwamba wanaotumia P2 haswa hukumbwa na tatizo hili la mimba ya nje ya kizazi. Madhara mengine ya kutumia P2 ni kansa, ambapo kansa hii huwa inatokea katika mfuko wa uzazi na katika matiti, ambapo ni kansa ya mfuko wa uzazi na kansa ya matiti. Wanawake wengi wanatumia P2 kwa muda mrefu hukumbwa na matatizo haya ya kansa bila kufahamu yametokea wapi, kumbe ni matumizi ya P2. Kitaalamu inashauriwa kwamba P2 inabidi itumike kwa mwaka walau mara moja, hata hivyo kwa emergency. Kwa kifupi, P2 hairuhusiwi kutumika kabisa, kwani ina madhara makubwa katika mwili wa mwanamke bila mwanamke mwenyewe kufahamu. Kujifunza zaidi, tazama video yetu hii inayoelezea dalili za mimba changa. Gusa skrini kuendelea kujifunza zaidi. Asante.